Nikutolee hapo sasa, nikulete katika timu yako pendwa ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo imeelekea kule Arusha kwa ajili ya jambo fulani, ambapo baadaye tutafahamu kwamba mnyama Simba anaenda kuzindua kitu gani. Lakini hivi sasa tupo katika dirisha kubwa la usajili. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, na Simba msimu huu imemaliza msimu ikiwa na makombe mawili, kombe la Muungano na kombe la Shirikisho. Kocha Steven Baka anaendelea kukiboresha kikosi cha mnyama Simba. Inasemekana Mtalala Kalestom kutokea kule Afrika Kusini tayari ameshasajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kiungo huyo. Kwanza mimi kama mimi nawapongeza uongozi wa Simba chini ya mwenyekiti wa bodi kule Santos Magoli, akisaidiwa na mwenyekiti wa mashindano Sweden Kwabi, pamoja na Steven Baka kocha mkuu, pamoja na wajumbe wa bodi. Kwa hiyo kwangu mimi najua kabisa Simba itasajili wachezaji wazuri na wachezaji ambao wenye viwango, na kama katika mazingira ya usajili mimi naamini kabisa Simba shamaliza usajili. Huu wakati sio tena wakati wa kusajili. Simba sasa ni wakati tu wa kutangaza wachezaji. Simba washasajili tokea msimu, yani raundi ya kwanza ya ligi kuu Tanzania bara. Simba wameshasajili na wameshamaliza kila kitu. Ila kutokana na waandishi wa habari wanataka kuuza, waandishi wa habari wanataka wapate mileage kubwa kupitia vyombo vyao vya habari. Ndio maana sasa utasikia wanamtaka huyu, kumbe hoteli wachafanyaje? Washafanya usajili. Kwa hiyo kwangu mimi naiona Simba itakuwa mzuri sana chini ya Steven Baka, na mwaka huu sio moto tena. Mwaka huu itakuwa kimbunga. Maana mwaka jana Magoli alisema mwaka huu moto. Hasa mwaka huu sio moto, mwaka huu kimbunga. Mwaka huu ni kimbunga. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi naamini msimu huu mapema sana. Mapema sana. Yani sisi lazima tugawane. Yani watani wetu lazima wachague. Yani wakitaka vyote wanakosa vyote. Wamemtambulisha kocha wao. Huyo South Africa? Sawa, yes kocha. Haja kutana na Steven Baka. Hajafungwa alitokea aje Steven Baka. Tokea aje nchi hajafungwa. Hiyo rekodi pia ujue, amecheza michezo karibuni 40 hakufungwa yule. Kwa hiyo aje afanye kweli, yani sio masiala. Unalibasi yake una Innocent Oula, una Yusufu Kagoma. Juu. Yani ufanye kazi kweli kweli. Kwa hiyo mimi hapa namkaribisha aje kwenye ardhi ya Julius Nyerere. Umeelewa? Yani asete masiala, aje acheze mpira. Marefali tu wanyoke. Kwa sababu si kilo chetu si marefali si wetu wengi wajinga. Umeelewa? Kwenye haki weka haki, kwenye batili weka batili. Sasa wewe kwenye haki unaweka batili, kwenye batili unaweka haki. Mungu hataki. Kama yule alajiga yule simlange yule. Dini kule ipo kwao kule. Yeye ajui anavonyonga watu. Alafu unataka uione pepo. Umeelewa sio vitu. Kwa hiyo wewe kama uko na mtu kapata haki yake, mpe haki yake. Hata kama penalti zikuwa 5 toa. Hata kama penalti zikuwa 6 toa. Unapofungwa ndio utajua ubovu wako. Umeelewa? Kwa sababu labda leo kiongozi atakupa milioni 10. Umeelewa? Lakini katika nafsi yako ile milioni 10 wewe ukilala na mkeo, hii nyumba mimi nilipata kwa sababu ya kumdhulumu Simba, wewe Firdausi uioni pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama wewe goli umeamua kuingia katika kuchezesha mpira, chezesha haki. Mungu mwenyewe ndo atasema bwana, hapo wewe umechezesha haki. Japokuwa mchezo batili, lakini ulitenda haki katika maamuzi. Mkono anaenda kuona msimu wa namna gani kwa Simba? Bingwa. Namba 1 bingwa, namba 2 bingwa, namba 3 bingwa Simba Sports. Msimu 26-27 Simba bingwa. Hakuna mwakani tena, hakuna mwaka ujao tena. Mwaka 26-27 bingwa Simba Sports. Hakuna excuse. Hakuna excuse, hakuna. Chini ya Magoli? Mimi hapa Sulugoma nishaye kumwambia Magoli hajaye kuwa kiongozi Simba, yani Simba ikakosa kombe. Magoli ameingia mwaka jana mwezi wa 10. Tumezulumiwa kombe moja, tumepata makombe mawili. Sasa unafikiri wewe kinachokwenda kutokea nini? Kwa hiyo hata engineer mwenyewe kashajua. Umeelewa? Yaani sio engineer, yani wale wote kamati ya utendaji wote washajua huyu mtu alioingia sasa hivi ni Simba. Umeelewa? Kwani Simba ilikuwa inahujumiwa na mwenyekiti wa bodi aliyopita. Umeelewa? Watanzania wajali kule Young Africans wanaendelea kuboresha kikosi chao kweli kweli. Stefan Aziz Ki inasemekana anarejea ndani ya Young Africans. Aliwasumbua kwa misimu kadhaa kipindi alipokuwa anachezea ligi kuu Tanzania bara. Wakati gani huo? Wakati Young Africans wanachukua ubingwa kwa misimu. Mwenyekiti wa bodi alikuwa nani? Alikuwa Magoli. Makamu mwenyekiti wa mashindano alikuwa Sweden Kwabi. Yaani sio Aziz Ki, hata akirudi Mayele Yanga ubingwa mwakani hapati. Wewe unasema Aziz Ki? Yaani hata akirudi Mayele mwakani Yanga ubingwa hapati. Kwa maana ipi? Yanga wamesema anachukua ubingwa wa ligi kuu. Wakati gani? Mara 10 mfululizo. Wakati gani?
Wakati gani? Wakati ambao Simba ana hela. Mwenyekiti wa bodi alikuwa nani? Mimi nakuuliza swali. Mwenyekiti wa bodi alikuwa nani? Walibadilishwa wengi hapa. Nani alikuwa? Alikuwa try again, alikuwepo. Nani mwingine? Alikuwa Mo. Nani? Mo. Sasa Mo, kwani Mo anaishi Tanzania? Sisi katufelisha try again mwenyekiti wa bodi aliyopita. Wewe unafikiri sasa hivi Yanga, wewe unafikiri ushasikia sasa bwana tunamtaka tena, ushasikia bwana, tunamtaka mai wetu. Sasa hivi kuna watu wenyewe wa Simba. Wewe asikudanganye mtu. Simba ikuwa nguvu moja, Yanga apate matokeo. Wewe nisikilize mimi. Yanga alikuwa anapata matokeo, ilikuwa njia pekee ya kuipigisha ushoti uongozi wa Simba ili mradi Mo aachie timu ili watu wachukue timu. Ingawa ya jamii mnaenda kukutana na Yanga. Nashinda. Tarehe ngapi? Tarehe 12. 12. Nashinda, si mwezi wa 8? Nashinda. Tena sipoongea namchukua chuma 5 kwa sababu ligi ndio inakuwa inaanza afu bado hajalikava. Namchukua chuma 5. Nashinda. Wewe wale watu wawili achana nao wale. Yule Swedi Nkwabe alivyokuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba hajawahi kufungwa na Yanga. Kwa Yanga aende pre-season akitambua tarehe 12. Sasa kwanza wewe unataka kujua Sige sikatukimbia Kagame. Wewe unafikiri ingekuwa uongozi wa tarehe gani wala wangepeleka timu kule? Sekafa. Wangepeleka timu Rwanda. Kwani katika mashindano kati yalopita Yanga kuna shindano baada hajashiriki. Rais wao sikasema hapa hii kila kikombe kinachokuja mbele si cha kwetu. Mimi hapa ndo rais wa makombe. Kagame kaenda. Kagame kaenda na kuuliza Mwanaisha? Kaenda mwaka gani? Wamesema ratiba yao ratiba nini na kati sisi tumepeleka mapendekezo tusajili wachezaji wa 40 wasiwe na kisingizio. Sisi hapa ndo tumepeleka mapendekezo. Bwana sisi tunataka hawa jamaa wasiwe na kisingizio, wasajilini wachezaji 40. Umeelewa? Katukimbia Kagame. Wale achana nao, yani wale watu wawili wale achana nao. Wale watu wawili achana nao, wale wametukimbia Kagame. Sasa wewe unafikiri ngopo Simba ya miaka 4 nyuma mwenyekiti wa bodi try again wale wangepeleka timu. Wale timu wangepeleka Rwanda. Komanda yule tungemfunga Rwanda afu tungekuja kumfunga Ngao. Afu tungemchukua kwenye ligi, afu tungemchukua tena kwenye ligi. Afu tungeenda kumchukua tena Mapinduzi. Wafikiri wajinga wale. Wale wajanja, yani wale wanasoma alama za nyakati. Na yule mimi nakwambia tukishamchukua ni kama tukichukua bingwa bwana utasikia tu engineer anajiuzuru. Sasa yule si mtoto wa Kariakoo, si mtoto wa gerezani yule. Na ndio maana hata katika uchaguzi. Kwa hiyo kule Kagame bingwa mtetezi Singida ameenda naye. Nani? Singida? Ameenda kule. Mimi namtaka Yanga, Singida nani? Yaani mimi Singida yani Singida na mpira kumfunga Simba. Yaani una Libasi Age, una Innocent Oula, una Yusuf Kagoma chini. Yaani mimi Singida nifunge mimi. Ile timu usifanye masiala, dadangu Mwanaisha. Yanga wenyewe wanajua kabisa hii timu sasa hivi imeshakamilika. Lakini kikwazo sio timu, kikwazo walikuwa juu wale wawili wale. Swedi Nkwabe na Crescentos Magoli. Wanaendelea kufanya umafia ndani ya Simba. Mbona wamekimbia Kagame? Mbona wamekimbia Kagame? Huyu kocha simpia huyu. Si angeenda kule angetengeneza timu. Kwani hata kama kule akitoka kule Yanga, kwani Yanga wana hasara gani? Lakini wale wameogopa aibu, afu sasa hivi wale bado hapo katika uchaguzi. Kwa huku anachaguliwa engineer, kule anapigwa Yanga 5 na Simba Kagame. Kuna uchaguzi hapa. Umeelewa? Wale zao wametukimbia, hawana lolote. Sasa sisi tunatuambia sisi tunashiriki yani kila kikombe. Tunaona sherehe mbalimbali za wana Simba msimu huu zikifanyika. Sisi tunashiriki kila kikombe. Yaani kuanzia Kagame, Mapinduzi, FA, Muungano, si kila kikombe. Nia na mwanzo tumalizane. Yaani mpaka apatikane Sabola nani? Shukrani sana. Umeelewa? Sisi kila kikombe tunashiriki. Yaani sisi kila kikombe. Yaani chini ya Crescentos Magoli na Swedi Nkwabi na meneja yetu Patikilo Imamu. Sisi tunashiriki kila kikombe. Simba nguvu. Pale sasa hivi huwezi kusikia sio kuna siri, sio za ndani, sio jasusi. Pale sasa hivi hakuna. Wewe lete timu uwanjani. Na sisi tushajua sasa hivi wale wajinga wale. Yaani kama kawaida. Mechi zao refari kutoka. Mechi zako ndio sisi wenyeji sisi. Refari anatoka nje. Hatutaki ujinga. Shukrani sana. Hatutaki ujinga. Tukichukua tena kama kawaida. Airport, Kigogo, Jangwani. Tukifika pale chimba dawa. Umeelewa hizo vizuri? Yaani mpaka wajenge uwanja pale. Pale si polini. Pale polini. Shukrani sana. Umeelewa kwa hiyo wale wametukimbia Kagame. Hawana lolote. Wametukimbia wale. Karibu sana. Asante sana.